Bwana Yesu asifiwe. Ninazo sababu nyingi kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii. Awali ya yote, naomba nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa mchungaji na mwalimu Daniel Anthony Kitua wa huduma ya Talitha Kumi yenye makao yake makuu jijini Dodoma nchini Tanzania. Huduma yetu misingi yake inapatikana katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 41. Maneno haya ni maneno aliyoyasema Yesu Kristo alipokuwa ameingia kwenye nyumba ya mkuu wa sinagogi aliyokuwa anaitwa Yairo ili kumponya mwanaye aliyekuwa amekufa. Alipoingia ndani ya nyumba baada ya kuwatoa waombolezaji nje, alisema maneno haya, Talitha kumi. Maneno haya ni maneno ya Kialamu cha zamani yenye tafsiri inayosema, kijana ninakuamuru inuka. Na ghafla binti yule akanyanyuka akawa mzima. Kwa hiyo Talitha kumi, huduma ambayo ndani yetu Mungu aliiwekeza, misingi yake hiyo ni kuinyanyua watu kutoka katika dhiki mbalimbali. Duniani humu kuna watu wako katika dhiki tofauti tofauti. Kuna wengine wako kwenye dhiki za magonjwa, wengine kwenye dhiki za uhitaji, wengine wenye dhiki za kumhitaji Yesu Kristo. Ili mradi katika shida zao wanahitaji kuinuliwa. Kwa hiyo huduma yetu imesimama katika misingi mikubwa mitatu. Msingi wa kwanza ni neno linalohubiriwa pasipo kukoshiwa. Msingi wa pili ni maombi. Tunafahamu kama mfumo wa maisha ya mwanadamu unahitaji hewa, maombi ndiyo nguvu kamili na uimarisho wa safari yoyote ya wokovu na ya maisha ya Kikristo. Lakini pia imesimama katika sifa. Sifa ndicho kiti cha enzi. Na Biblia inasema kusifu kuna wapasa wenye ufu wa moyo. Katika huduma yetu kwenye kulitendea kazi neno, tumekuwa tukijaribu kushiriki kwenda kuwafuatilia na kuwatembelea na kuwasaidia watu wa makundi mbalimbali wenye kuhitaji msaada kwa shida zao na kwa uhitaji wao. Wale ambao tunajua wako katika mazingira magumu na mazingira yanayohitaji msaada wa mwingine, tumekuwa tukiwatembelea na kuwasaidia wajane kwa kiwango na uwezo tuliokuwa nao kwa wakati huo, tukiwatembelea na kuwasaidia wazee, na tukiwatembelea na kuwasaidia watu walio katika magonjwa magumu yanayohitaji msaada. Huduma hizi tumezianza kuzifanya muda mrefu sana, tangu mwaka 2006, tukienda hata kwenye kambi za wakimbizi kutoa huduma mbalimbali huko. Na tumeona ni vyema sasa tukushirikishe na wewe. Kanisa lilipokuwa linaanza kupanuka na kukua kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona watu walikuwa wanapata neno zaidi, wakasahau kuwahudumia wanyonge na wahitaji. Ndipo mitume wakapata mafunuo ya kuchagua wengine saba watakaosimama kuwasaidia watu kwa matendo katika shida zao, katika mateso yao na dhiki walizokuwa wanazo. Na tunaona kanisa likaendelea kukua kwa kazi, kwa kasi. Kuna wengine hawahitaji neno, wanahitaji chakula. Inawezekana kama vile Lazaro alikuwa na Mungu lakini alikuwa na shida ya chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikutie shime na changamoto. Imani siku zote ni pamoja na kuwasaidia wanyonge. Tai mzee siku zote, kwa kuwa tai ni miongoni mwa ndege anayeweza kuishi miaka mpaka 70. Akifikisha miaka 40 kwa sababu ya pilika pilika ya maisha na kutafuta kula, unakuta ngozi yake, mabawa yake, kucha zake na midomo yake inakuwa haiwezi kufanya kazi tena. Kwa hiyo hutafuta option mbili. Option ya kwanza afe kwa sababu ya kukosa chakula na kadhalika, lakini option ya pili ni kwa ajili ya kwenda mahali palipo juu sana, akajificha pale ili kuondoa yale manyoya yaliyozeeka, kucha zilizochoka na mdomo uliopinda. Na katika kipindi hicho itamchukua karibu siku 150, karibu miezi mitano. Na wakati huo anakuwa hana uwezo tena, lakini anahitaji tai vijana wenye nguvu, ndio atakao kuwa anakwenda kuinda, wanamletea tai mzee, naye atakula taratibu katika kupata kile chakula, nguvu zake zitarudia na baadaye ataendelea na safari zake. Ndio maana Daudi anasema, na ujana wako utarejeshwa upya kama tai. Mtu wa Mungu, Yesu aliweka agizo hili akasema, amri mpya nawapa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo upendo wetu sio maneno matupu. Kila mahali neno upendo lilipo, maana yake upande wa pili kuna kujitoa. Ni vizuri tushirikiane sisi kwa sisi kujitoa kwa ajili ya hawa wanyonge wasioweza. Unajua,
tumekuwa hivi tulivyo leo kwa sababu kuna wengine waliteseka kwa ajili yetu. Na inawezekana wale ambao leo tunawaona wako hivyo walikuwa sababu yawe kufika hapo. Kama baba yako alikuwa tajiri, walikuwa ndio wafanyakazi wa kulisha mifugo na kadhalika, na hatimaye wewe ukasoma na ukapata nafasi ulionayo. Nakupa shauri ndugu yangu, mtu wa Mungu, wewe ambaye Yesu anakupenda sana, hebu ninakuhitaji sasa uamke, inuka, twende mimi na wewe pamoja kusaidiana katika mambo mbalimbali. Wazee hawa wana mambo mengi, kuna magonjwa ya kizee na wagonjwa wengi, wazee wengi hawana bima, wanahitaji fedha na gharama ya tiba ni kubwa sana. Kwa hiyo tunawasaidia kwa tiba, tunawasaidia kwa mavazi, tunawasaidia kwa chakula, tunawasaidia kwa kile tulicho nacho. Wengine wana watoto wadogo lakini hawana uwezo wa kuwapeleka shuleni. Mungu akubariki kuona haya na macho yako yafunguke uone ya kwamba katika kutenda hilo unakuwa umetenda Mungu. Biblia inazungumza ya kwamba ukiwa na kitu usiweke mkono wako pembeni juu ya maskini na mhitaji. Na Mungu atakubariki sana. Naomba niombe maombi mafupi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya mtu huyo ambaye anafuatilia na kusikiliza klipu fupi hii, naomba umbariki, fungua macho yake aone, ili aone jinsi ulivyowekeza ndani yake, ulivyowekeza kwa kusudi la wengine. Na ninakushukuru kwa sababu moyo wake utaambatana na hili jambo, na kwa jina la Yesu Kristo ataushika katika kujenga mwili wako. Amen. Na ulaga ndugu. Hebu tunaomba ndo. Kwa hiyo bwana, tumeleta hii zawadi. Huu ni mchele. Kuna maharage. Kwa hiyo unapika kama unavyopika wali. Ni chakula kizuri sana. Huku ndani kuna kikaratasi kina vitamini. Unaweza ukakitumia ama usikitumie. Ehe. Ni chakula ambacho kina vitamini nyingi. Kwa watoto wadogo unaweza ukasaga, ukachanganya na mahindi kidogo, unampekea huyu. Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu niite, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa nikikosea, nisaidie, nisaidie. Natamani kutembea nawe, natamani mchele tu, lakini yamechanganywa na maharage, yamechanganywa na nyama za kuku zilizosagwa. Ni chakula kitamu. Kwa hiyo hii ni zawadi bwana tumekuletea rafiki, yanaitwa maulaga ndugu.
ili Mungu awabariki. Jamani, tumekuja kuwaletea zawadi kidogo. Huu ni mchele kama mchele mwingine. Unapika kama vile pilau. Unasikia bibi? Unapika kama pilau tu. Kama wali tu wa kawaida. Ni mchele ambao umeweka maharage humo. Unaweza kutumia kupika na mboga ama ukapika hivyo hivyo tu. Unaweka chumvi kama kawaida. Ehe. Ni chakula ambacho kina vitamini nyingi. Kwa watoto wadogo unaweza ukasaga ukachanganya na mahindi kidogo. Hilo box moja lina hivi niko 36. Kwa hiyo siko seli na mtesa jamani. Tangu amepata ulemavu wa macho mwaka 13. Kwa hiyo ulipo wana naye alikuwa ni alikuwa iko vizuri. Ah. Na mna watoto wangapi? Watatu. Ana umri gani watoto wako? Kwanza Yeah. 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 Kwa hiyo macho haya mlipeleka hospitali yoyote? Eh, yeah, tulienda. Wapi? Bumi. Mhm. Uh-huh. Na sana jaje kwa vizuri. Mhm. Kwanza tulianza kwa jeni. Mhm. Jeni na sana macho mbona mazuri tu. Mhm. Sasa kwanza mbona wasema haya ni macho tu. Ila macho yake ni mazuri. Mhm. Yeah. Tiba tu za hospitali. Nastari ndo huko tulikuwa tunatumia dawa. Baada kama hivi tunapiga kwa kuingia kwa maombi. Mhm. Ana miaka mingapi tangu macho kuacha kuona? Sababu huyo mtoto kama miaka 7. Mhm. Yako kuna pia alikuwa na miaka 3. Ah, kwa hiyo sasa hivi ni karibia miaka 11. Aise. Hayaoni hata mwanga. Ndio kilikuwa chanzo. Baadaye ndio ni ghafla na ikikuwa hata muda ndani ya siku. Yaani ilikuwa ni kama usiku mmoja tu. Mhm. Yesu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto huyu kwa mama yako. Mimi kipekee naomba toba kwa ajili ya mfumo ulioasisiwa vizazi vyote kwa jina la Yesu na kufunga huo mfumo
na naamuru hilo pepo la siko seli linyamaze kimya na liondoke. Natangaza mtoto huyu haumu siko seli kwa jina la Yesu, bali mzima kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru sana kwa ajili ya Rebeka. Ninaomba toba siku ile ya mashambulizi, siku ile ambapo adui alikuja kupanda mashambulizi, kupanda ndege. Naachilia damu ya Yesu, naurudisha nyuma ile siku. Naachilia damu ya Yesu na kwenda kuamuru, achia macho yake sasa kwa damu ya Yesu, achia akili yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru macho popote pale alipofichwa, alipofunikwa, yarudi kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia tangazo la Rebeka ni mzima. Naibariki nyumba hii kwa damu ya Yesu, na wabariki wote wanaokaa mahali hapa, na mbariki bao kwenye nyumba. Ninafungua milango ya kazi, ninafungua milango ya pesa kwa jina la Yesu. Mlango umeanguka kwa sababu ya mvua. Sasa nani anakutengenezea? Mfundi aliahaka yeye. Mfundi hata notete. Aise. Jumatatu. Jumatatu. Jumapili ya ndano. Hata hivyo nitaamini, kwa nina jua mwisho kuna raha, kuna raha. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea. Mboga wewe unapika tu mumu. Kuna maharage humo. Haya. Sawa. Nikuita Suzana unakuja. Haya, asante. Hapa ndio unalala na kupikia hapa hapa? Hapa hapa. Hili ndio jiko hili. Ya hichi ndio chumba anapolala na anapokula anapika. Hapa hapa. Nyumba ambayo kweli bado inahitaji msaada. Hizi ndio kuni za kupikia na bibi mwenyewe ndio huyo hapa jamani. Nisaidie. Nisaidie. Natamani kuni.
kutembea nawe. Natamani kutembea nawe. Natamani kutembea. Mungai. Mimi nimekuja hapa nikakuta mlango umefungwa. Nimeenda kuhangaika mjini sina chakula kinachoendana na mama. Mama la. Sasa naona kana mama huko na jana jira. Sasa siku leo umepata nini? Umepata shilingi ngapi leo? Si kilo moja tu ni halu kuzinania tika na nikatange ka. Eh. Aina nayo barikiwe. Sema jina lako. Stefano nani? Dahani. Mgogo ka mwenyewe. Mgogo mwenecho. Hebu niambie macho ulisemaga ili yanifika mapema. Hapana sio tatu. Hamna. Kwa sababu kipindi kile mwaka 2000. Karibu ya 10. Ya, huyu babu ni kipofu. Angalia anakaa peke yake kwenye hii nyumba. Kama hivi alikuwa pamefame, haribiwa na mvua. Kukuletea zawadi hii. Hii inaitwa maua ya ndugu. Yako kwenye packet. Naam. Humu ndani kuna mchanganyiko wa mchele, maharage yaliyopikwa na vitu vingine. Unaweza ukapika vizuri. Weka chumvi kama wali unavyopika. Unajua kupika wali? Kwa hiyo mungu tumekuletea ili boxi zima hapa. Imama ushiki ili boxi hili. Maula gandubi ya mejia humu. Nisaidie.